Kwa jina naitwa Vitalis Jimrod Mayanga, ni mzaliwa, ni mwenyeji wa Shinyanga. Shule nimesomea Shinyanga, shule moja iko naitwa Mwenge Primary School. Sekondari nimesomea Shinyanga pia, mkoa wa Shinyanga, Uhuru Secondary School. Nilianza kucheza mpira nilikuwa na miaka 8. Na timu moja ilikuwa inaitwa Majengo FC. Kocha alikuwa anaitwa Bob Moroto. Ilikuwa kama akadi, ilikuwa ni academy. Ndio nilipoanzia pale mpira. Na nilikuwa nacheza namba 8, na yule ndo alikuwa kocha wangu kwa mara ya kwanza kunifundisha mpira. Na alinipeleka mzee, baba yangu alinipeleka kujiunga na hiyo timu. Tulikuwa wachezaji wengi, karibia wachezaji 50, 60. Wote tulikuwa umri sawa unaolingana. Na wachezaji wengi tulikuwa tunapatikana ni wapo hapo kulingana na hali ya uchumi ya timu na nini. Wengi walikuwa ni mtaa hiyo hiyo labda Mkolo, Majengo wote, lakini wote ndio wanapatikana mkoa wa Shinyanga, wazao hapo hapo. Wengine tulikuwa tunasoma shule moja. Ndio shule tofauti tofauti, kwa hiyo ilikuwa rahisi kupatikana. Na vijana tulikuwa pale, tulikuwa nakusanyika na vijana walikuwa wana vipaji vya juu, wanajua mpira, kwa hiyo shindano ilikuwa mkubwa. Kwa mfano, kwa kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Emma Sweeter, sasa hivi nafikiri ameacha mpira sasa hivi. Nafikiri ndio alikuwa na bato naye katika hiyo namba moja midfielder. Kuna mchezaji mmoja nakumbuka nimecheza naye, sasa hivi anacheza daraja la pili, nimemwacha, anaitwa Lilo. Academy hiyo nilidumu kwa muda wa miaka 3. Na katika academy hiyo nimefanikiwa kucheza mashindano mpaka ngazi ya mkoa. Mpaka ngazi ya mkoa, nishiriki ligi ya wilaya, nitoka ligi ya wilaya, nishiriki ligi ya mkoa nikiwa darasa la 5, lakini sikufanikiwa kucheza timu ya mkoa kwa sababu ya umri, na nilikuwa bado mdogo na umbo na nini. Baada ya kumaliza pale, nilikuwa nimejiunga na nilikuwa nimeingia form 1 na timu ya shule. Na mimi nimeanza kujiunga na timu ya shule nikiwa form 1. Kipindi hicho nimeshiriki mashindano ya kulikuwa kuna mashindano ya UMISETA. Yeye nikiwa form 1 nimeshiriki mashindano ya UMISETA wilaya. Nikafanikiwa kupita, nikashiriki mashindano ya UMISETA mkoa. Baada ya hapo mimi nilifanikiwa kuchagua sehemu mbili. Baada ya kushiriki mashindano ya UMISETA, kuchaguliwa kushiriki mashindano ya UMISETA mkoa, nikawa nimechaguliwa tena kushiriki mashindano ya kwa Wakola ngazi ya mkoa. Tukiwa tumechaguliwa timu la ngazi ya mkoa hapa mkoa wa Shinyanga kuja kushiriki mashindano ya taifa, tulichukuliwa wachezaji 20 kuja kushiriki mashindano haya. Kwanza tukashiriki mashindano haya, yalikuwa yanafanyika uwanja wa Karume. Mchezaji ninayemkumbuka nilikuwa na Abdimeto, tulikuwa tunatoka shule moja, nilikuwa na Blatifu, lakini Abdimeto sasa hivi yupo anachezea timu ya Lea hapa Dar es Salaam daraja la kwanza. Huyo Blatifu kashaacha mpira. Kwa nakumbuka baada ya hapo, baada ya kurudi sasa kumaliza shule, nikamaliza form 4 na nikawa nimejikita rasmi kwenye soka, kwenye mpira wa ushindani. Kabla ya kujikita rasmi kwenye mapambano ya soka, kwenye mpira kama kazi, nyumbani kuna labda mzee ndo alikuwa na support, mama alikuwa anapinga kama unavyojua, kwa changamoto zilikuwepo. Fikiri kaka zangu wao walikuwa na support, lakini na wenyewe bado si unajua mpira kwao alikuwa bado, swala la elimu ilikuwa bado. Kwa baada ya mimi kuonekana kwamba na kitu ambacho nakionyesha, kuna kitu ambacho ninacho na mimi nimeng'ang'ania sana kwenye mpira, wakawa inabidi waniachie. Kwa hiyo baada ya hapo familia nzima ikawa imeanza kunisupport, na kutokana na sifa wanazozipata kuanzia pale mkoa wa Shinyanga, bana mwanae yuko hivi, mdogo wenu yuko hivi na nini,
kwa sababu nishacheza Shinyanga kwenye yale mashindano nishapata zawadi karibia mara 4 mara 5. Anaisha kuwa mchezaji bora mkoa wa Shinyanga, mchezaji bora mdogo katika mashindano ya UMISETA na kwa bora. Kwa kuna yale matunda fulani yuko anayaona. Baada ya hapo akawa ananisupport. Kwa sasa na msimu wa na msimu mitano yani na miaka mitano katika ligi kuu Tanzania bara, na kwa sasa nimeshapitia vilabu kama vitano hivi kuanzia chini mpaka kuja kucheza pini. Nilianza kusajiliwa daraja la pili mkoa wa Shinyanga, kuna timu moja inaitwa Airport. Nimecheza msimu mmoja pale. Baada ya hapo Stand wakawa amenisajili kwa ajili ya ligi daraja la kwanza. Stand wakawa ameniona, wakawa amenisajili. Ligi daraja la kwanza nimecheza Stand msimu mmoja. Kupandisha timu, nikafanikisha kupandisha timu, kwa tumeipandisha Stand kuja Premier. Baada ya hapo tena nikapata fursa ya kusajiliwa na Stand kwa msimu wa mwaka mmoja. Nikacheza Stand msimu mmoja. Hivyo hivyo hali ya timu ilikuwa tunajua tena timu zetu hizi ndogo, hali ilikuwa duni na nini. Baada hapo tulipata bahati na tukapata neema, tukawa tumefadhiliwa na mgodi mmoja aitwa Akasha. Baada hapo tena nikapata fursa ya kusajiliwa na Stand miaka mitatu, yani misimu mitatu. Nilikuwa nimesajili Stand misimu mitatu. Nilikuwa nimecheza msimu wa kwanza, kufanikiwa kucheza msimu wa pili, kufanikiwa kucheza msimu wa tatu. Baada ya hapo nikapata fursa ya kuchaguliwa under 20 timu ya taifa, national team under 20. Tukawa tumeshiriki under 20, kutana na changamoto kama unavyojua, wachezaji wengi, tunaenda kama wachezaji 90 kama sikosei. Tukutana pale, camp ilikuwa ni Karume TFF, tulikuwa kambini. Baada ya hapo walikuwa wanatakiwa wachezaji 25. Kwa hiyo mapambano yalikuwa mengi, wachezaji tunajua wanajua na pambana. Nikawa nimebahatika kupita katika wachezaji 25, ila tulichaguliwa 30. Baadaye nikawa tena klabu yangu Stand United. Nikawa nimecheza kama nusu msimu. Nikawa nimehama, nimeenda Afrika Lyon. Nikacheza Afrika Lyon miezi mitatu. Stand tena wakawa wameniita, nikarudi, ikabidi nirudi nikamalizie Stand sababu alikuwa na hali mbaya, nikabidi nikawasaidie. Basi nikarudi Stand nikapambana tena, nikafanya jitihada na nikafanya sana mazoezi. Baada ya hapo kumaliza Stand msimu uliopita, msimu wa 2017 2018 ulivyoisha, nilikuwa nimesajiliwa na Ndanda. Kwa 18 19 nilikuwa nimesajiliwa na timu ya Ndanda. Nimeshiriki timu ya Ndanda. Changamoto zipo. Ila jitihada ndio kitu cha muhimu. Nimepambana, nimefanya sana mazoezi. Kwa sasa fursa zipo na ni moja ya malengo yangu, na ni moja katika vitu ambavyo na vipambania mpaka dakika hii, kucheza nje nisishie hapo. Ili kitu ambacho kinatakiwa kufanyike ili kutimiza malengo yangu, jitihada ndio swala muhimu. Nikisema jitihada nakuja kwenye upande wa kujituma, kufanya mazoezi, kufuatilia au kutekeleza kanuni zote za mpira, kwamba mpira unahitaji nini, labda mapumziko, mazoezi, akili kutulia na nini na vitu hivyo. Baada ya kucheza Ndanda nafikiri nilikuwa nimebahatika au nimepata nafasi au nimepata fursa ya kuchaguliwa timu ya taifa under 23. Nikashiriki timu ya taifa ya Tanzania under national team under 23. Wakati wa dirisha dogo la kafu, Simba walinitafuta, wakahitaji huduma yangu. Tukakubaliana, nikawa nimesaini mkataba wa miaka miwili. Ila baada ya kusaini
nilikuwa nimekosa leseni ya kuniruhusu kushiriki mashindano ya hapa ndani kupitia Simba. Nafasi yangu katika soka, nafasi yangu katika mpira, mimi napenda kucheza namba 8 kwa sababu ndo namba niliyojifunza, ndo namba niliyofundishwa na ndo namba niliyofundishwa katika kwanza soka. Lakini naweza kucheza namba nyingi, nacheza namba 7, namba 11, namba 9, namba 10 nacheza. Kwa msimu huu mpaka sasa hivi nimeifungia timu yangu magoli 7. Nitapambana, nitajitahidi niwepo hata kwa wafungaji bora. Timu nao support kwa ligi ya nje ya Uingereza, Chelsea, Ronaldo. Napenda the way anavyocheza, napenda the way anavyojituma uwanjani, speed, skills lake na jinsi ya ufungaji wake. Napenda sana kumfuatilia. Blue. Napenda namba 7 nayotumia sasa hivi. Mihogo.